up guys, I'm Ian. Ukitaka sana niite Maskio. This is how we speak. Oh guys, Maskio on the road. Ni ukitaka sana niite Asa ama Matui. Malik. Waza. Apa Madre. Yo, it's your boy Johnny White in the fucking building. Let's get it. Let's go. So today's topic is we're talking about alcohol. So Why do we take alcohol? Is it a must? Arthur, join. Come on. Masani bad. What else? Sorry guys, kasam. So I don't think people should judge anybody. So yeah, tunanzia na Ian. Ian, why do you love drinking alcohol? Why do you love drinking? Why? Opinion. Why? Mwanzo tukisema ati why? Why? I want to say the same one. Love. Okay. We all know alcohol. Technically, no. You don't drink vibaya, lakini bado tunaikunywa. Kitu inaonjanga vibaya sana, lakini wanzi ukunywa. Kweli. Kwanza kuna ingine mtu ukipase, kuna ingine ukunywanga. Okay, there are some of us who kunywanga ku drown their feelings. Never know. There are some of us who kunywanga for fun. Na kuna some of us who kunywanga because of curiosity. Test out different brands. Yeah. Sindio? Yeah. Sasa, tukieka kwa hiyo issue ya some of us drown our feelings. Yeah. Mr. Onangi, that is the way alcohol should be drunk. That sink vibaya. So me, as I say, me personally, me na kuyonga to just to live to and have fun. And have fun. So me, my own opinion is, alcohol is not bad, but drink responsibly. Adam Nandiki yango tu hawa kuchini. Kunywa responsibly. Hakuna mtu anakulazimisha pombe. Pombe unakunywa juu unajisikia. So me personally naweza sema kuna point amepeana muhimu sana. Others take alcohol for drowning their feelings. Kuna wengine ni for enjoyment. Wewe uone vile sherehe na donjo. Aenda kuishambulia Brailles. Si unaona example? That is a good one. Ndio. Sasa ndio hiyo. Ndio hiyo. Si unaona? Sasa huyo yake. Huyo yake. Tafanya nini? Yake ni enjoyment. Rudi hapa hivi. Yake ni enjoyment. Hebu kuja hapa. Salimia kamera. Salimia kamera. Don't tweet. Don't tweet. Hapo ambie unakunywa juu ya nini? Ati watu wana donjo. Unakunywa juu ya nini? Watu wanafanya nini? Yo hapa. Hapa. Ndio. Come, bro. So that is Arthur. I'm going to introduce Arthur, a good example for whatever you're talking about. Sherena donjo. Sorry, guys. Yeah. Uko tu sawa. Yeah. Yake ni sherehe. Ni sherehe mbaya. Yake sherehe. Sherehe. Me personally I drink alcohol. Me when I'm high feel I am an introvert actually. But when I'm high, I at least I get to talk to people. I talk more. But when I'm sober, actually hata wenye wananijua vizuri siongeangi sana. But nikiwa high na socialize na watu, tuna have a good time. That's why me I drink. Personally, I think. So Draco, let's go. Man, Madre.
Minakwambia. Stress. Kupiga sherehe. Tunapiga sherehe. Sherehe na donjo. Sherehe na donjo. Kutoka Manda Dimande. Ai, Manda Dimande. Tunakata. Tunatoka Manda Dimande. Manda ni Mande. Corona imaribu vitu. Tuna donjo. Yes, yes. Hata sherehe inafanya nini? Hebu ni wenda hapo. Awaniga. Ati sherehe na? Ina donjo. Ain't nothing fabricated real life. Luka ya pesa. Alafu majama mbona uliza ya? Naambia. Nyinyi si mlionanga mkianza kukunywa? Mlipata generation before you mwanzo kukunywa, generation mwanzo kukunywa. Mshajiuliza azin. Zian end kukunywa. Bana. Mshajiuliza hiyo question. Is there an end kwa kukunywa? Ada sivo. Sisi hata I think makoka zetu walikunywa wakatuacha ngoja tuendelee na desi. Ada sivo. Sasa unaona sasa wamesema kuna wasema hivi. Sasa buji ulize. Si unaanza kumesha alcohol nyiko kwa damu, si ndio? Eh. Sasa imagine sasa your babu zako alikunywanga, so it is resistant kwako. Unazua hata swali ni. Kwa damu. Sivo, swali ni. Unazua alikuwa anakata nini? Majebel. Dona maji bado inaendelea. Jebel hata mwenye. Hata hata Jebel mwenye sasa. 10 10. Zile matifishi. Unachapa na bag. Ah. Jebel. Hata mwenye sana. Hiki kiko na brand. Hata Jebel iko na Jebel. Baada ya Jebel iko sawa. Lejo. Lejo. Ilikuwa kwa top shelf your time. Ilikuwa high school. Ilikuwa kwa top shelf. Ai. Ilikuwa kwa top shelf your time. Mpaka nimepata na machozi ya Simba. Eh, ave watch. Lion tears. Ah. Lion tears. Lion tears. Nothing is the most bitter thing I've ever tasted in my life. Mnanikumbusha pale fai. Aish. How? How now? How? Most of us, we are just... Okay, kusema tu kweli. Man. Hamezi sema mkuna reason ya kukunyo. Sa zingine sherehe kijipe mechipa. Imechipa. Ulianzia kukunyo ukiwa how old? Basically, I'm okay with what level of education? Raima, high school, UB. Okay, unasema the first time you tested alcohol. The first time you tested alcohol. Uli kwangu unambio ni kali usijaribu. But the first time you tested alcohol. Oh, the first time you tested. Sio ati kwanza wa sasa kuendelea. Eh, kuendelea kukunya. The first time you tested. Yangu ni disturbing. The first time you learned the alcohol, I was 8. You were 8. Naila kumbuka distinctively. Toka leo. Ilikuwa amarula. Niko nafikiri kitu ni chocolate. Nikunye kitu mazama lipota kani mpasa huu. Never again. Never again. Arthur, Arthur ulianzia kukunyo linu wewe. Ulianza linu. Uwe na kani kia. Uwe na kani kia. Uwe na kani kia. Buwana. Buwana ziku ubaya buwana. Na kuambia nye jire lugu inadonyo. Inadonyo. Ile nye lugu inadonyo mtu wangu. Sasa. Makosa sabwana nilikunywa nikua. Okiwa. Hatu kumbuki. Hey, it's miaka, ni mbaya buwana. Miaka na miaka. Hey, masani. Signs and symptoms. Bra. Any symptoms. Bole, memory loss. Hata hiko. Bwana mkati. Mi nilianzia kitu nikiwa class 7. That was the first bwana time. Bwana wewe nyoka. I am a youngster in this shit. Uraibu. Uraibu ulipenda. I think ilikuwa legend. Oh, atuwa ni youngster. Mini form 2. Ulianzia form 2. Najwa nilianza na nini? Me Kings. Kitu nituwa Me Kings. Unwazua Me Kings. 50%. Ala. Usiseme. Yone ilikuwa wanga jini yetu back in the day. Back in the day. Me Kings. Yonajua watu. Yeah, you make it for what? Kuna kitu ni legal by then 50%. Kati bwana. Ati 50%. Ati 50%. Ah, yenzi no makings. Una sima mimi nakwambia makings yenyewe. 50% hata shout mbili si ushato kwa sababu makings yenyewe ndio general. Mimi nasema makings yenyewe. Okay, nasema makings yenyewe. Sasa hivi ndio tutaona ndio.
Someone that is woman, he has a big head. Anaitwa mbuzi ama umbwa? Tumemaliza topic.